Ndugu mtazamaji wa Kemya TV, unatazama Kemya. So ili uweze kupata linki ya matokeo haya ya kidato cha 4 ya mwaka 2022. Kuna maandishi yameandikwa subscribe, hayo maandishi ni mekundu. Gusa hayo maandishi, alafu itakuandikia subscribe, kisha baada yapo utabonyeza kengele ili uweze kuruhusu linki zote ziweze kuja kwako na video zote. Kwa mimi ni Kemya, utaongozana mimi kwa ajili ya kupata linki za matokeo ya kidato cha 4, kidato cha 2, darasa 7, darasa la 4. Sawa. Kwa lakini kwa leo hii nipo maalum kwa ajili ya kidato cha 4 matokeo 2022. Darasa la mitihani la NECTA ambalo rasmi lilianza kufanya kazi baada ya sheria ndogo kutungwa na bunge 1976. Sheria hii inaipa mamlaka darasa la mitihani yani NECTA kwa ajili ya kuandaa wanafunzi yani kuwasajili, kuchakata mchakato mzima wa mitihani, kusaisha pamoja na kuandaa matokeo pamoja na kutangaza. Basi darasa la mitihani la taifa NECTA linalo wajibu wa kutangaza matokeo kupitia uandishi wa habari, ambapo NECTA wameweza kusema kwamba linki ya matokeo ya kidato cha 4 ipo wazi. Na ili uweze kupata linki, nimesema ndugu mtazamaji wa Kemya TV, kuna maandishi yameandikwa subscribe, gusa hayo maandishi kisha utaruhusu kengele ili uweze kupata linki zote za matokeo ya miaka yote. Ukibonyeza hiyo moja kwa moja. Na kuna sehemu imeandikwa description, au kuna kialama kwenye simu yako. Hicho kialama kinaonesha mshale wa chini. Bonyeza hicho kialama, kitakupeleka moja kwa moja kwenye linki ambayo tumeshakuwekea hapo chini. Ukishabonyeza hiyo alama, ndugu mtazamaji wa Kemya TV, basi utaenda kwenye uwanja au website ambayo itakupeleka kwenye interface nyingine, ambayo interface itakupeleka kwenye website ya NECTA. Kwa hiyo hapo utabonyeza sehemu walioandika taarifa au notification. Basi hapa moja kwa moja utaangalia kuna taarifa ambayo imewekwa hapo ya matokeo ya kidato cha 4 2022 2021 mpaka mitihani ya nyuma huko. Kwa hiyo utabonyeza kulingana na sehemu unayotaka, iza 2022 au 2021. Baada ya hapo ukishabonyeza moja kwa moja itakupeleka kwenye uwanja ambao inakupa wewe nafasi kuchagua herufi ya shule yako unayoitaka. Mfano mimi shule yangu mimi ni Feza Boys, basi nitaenda kwenye F. Sawa? Mfano shule yangu mimi ni Yunga Tech, basi nitabonyeza kwenye I, na moja kwa moja utakuja shule ambazo zinaanza neno I. Kwa kufanya hivyo, ndugu mtazamaji wa Kemya TV, utakuwa umeshapata linki ya matokeo na utaweza mwenyewe kuyadownload na kuyaweka kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Kwa mimi ni Kemya, nitaka tu nikufunulie hayo kwa siku ya leo. Na inshallah usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau comment chochote ambacho unakiona kwenye video hii ili tuweze kwenda. Ndugu mtazamaji wa Kemya TV, unatazama Kemya. So ili uweze kupata linki ya matokeo haya ya kidato cha 4 ya mwaka 2022. Kuna maandishi yameandikwa subscribe, hayo maandishi ni mekundu. Gusa hayo maandishi, alafu itakuandikia subscribe, kisha baada yapo utabonyeza kengele ili uweze kuruhusu linki zote ziweze kuja kwako na video zote. Kwa mimi ni Kemya, utaongozana mimi kwa ajili ya kupata linki za matokeo ya kidato cha 4, kidato cha 2, darasa 7, darasa la 4. Sawa. Kwa lakini kwa leo hii nipo maalum kwa ajili ya kidato cha 4 matokeo 2022. Darasa la mitihani la NECTA ambalo rasmi lilianza kufanya kazi baada ya sheria ndogo kutungwa na bunge 1976. Sheria hii inaipa mamlaka darasa la mitihani yani NECTA kwa ajili ya kuandaa wanafunzi yani kuwasajili, kuchakata mchakato mzima wa mitihani, kusaisha pamoja na kuandaa matokeo pamoja na kutangaza. Basi darasa la mitihani la taifa NECTA linalo wajibu wa kutangaza matokeo kupitia uandishi wa habari, ambapo NECTA wameweza kusema kwamba linki ya matokeo ya kidato cha 4 ipo wazi. Na ili uweze kupata linki, nimesema ndugu mtazamaji wa Kemya TV, kuna maandishi yameandikwa subscribe, gusa hayo maandishi kisha utaruhusu kengele ili uweze kupata linki zote za matokeo ya miaka yote. Ukibonyeza hiyo moja kwa moja. Na kuna sehemu imeandikwa description, au kuna kialama kwenye simu yako. Hicho kialama kinaonesha mshale wa chini. Bonyeza hicho kialama, kitakupeleka moja kwa moja kwenye linki ambayo tumeshakuwekea hapo chini. Ukishabonyeza hiyo alama,
Ndugu mtazamaji wa Kemya TV, basi utaenda kwenye uwanja au website ambayo itakupeleka kwenye interface nyingine, ambayo interface itakupeleka kwenye website ya Nectar. Kwa hiyo hapo utabonyeza sema walioandika taarifa au notification. Basi hapa moja kwa moja utaangalia kuna taarifa ambayo imewekwa hapo ya matokeo ya kidato cha 4 2022 2021 mpaka mitihani ya nyuma huko. Kwa hiyo utabonyeza kulingana na sehemu unayotaka, iza 2022 au 2021. Baada ya hapo ukishabonyeza moja kwa moja itakupeleka kwenye uwanja ambao inakupa wewe nafasi kuchagua herufi ya shule yako unayotaka. Mfano mimi shule yangu mimi ni Feza Boys, basi nitaenda kwenye F. Sawa? Mfano shule yangu mimi ni Yunga Tech, basi nitabonyeza kwenye I na moja kwa moja utakuja shule ambazo zinaanza neno I. Kwa kufanya hivyo, ndugu mtazamaji wa Kemya TV, utakuwa umeshapata linki ya matokeo na utaweza mwenyewe kuyadownload na kuyaweka kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Kwa mimi ni Kemya, nitaka tu nikufunulie hayo kwa siku ya leo. Na inshallah usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau comment chochote ambacho unakiona kwenye video hii ili tuweze kuendelea na video nyingine. Mimi ni Kemya, Kemya TV. Asante. Endelea na video nyingine. Mimi ni Kemya, Kemya TV. Asante.